Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد اليو اليتيم بروجكت كروب يميزا كتمليا مدرسة السنة اليوكو مالين دي كونتا كليفي تميزا كفكيشا أمانا كما هي منايونا كتوكا كوا مبندا خير اندوغيتو كتوكا تورونتو كندا كويزا كفكيشيا ما يتيم هوا كما إفتار يوميزي متكوفو ورمضان. Tulioko mbele hapa tumeweza kumwakilisha Sheikh Muhammad Abdi Obo, Allah amuhifadhi, na ndugu yetu aliyotoa amana kama hii, Allah pia amuhifadhi na amjazie khairi, amfungulie milango ya khairi, kila lililozito Allah amfanyie wepesi katika miezi mitukufu kama hii. Niko na mmoja wapo kati ya wasimamizi wa madrasa kama hii ya Ansaru Sunna ya Mayatima, ataweza kutupa neno la shukrani. Karibu ustaz. Shukrani Allah, shukrani kwa kunipisha nafasi hii kutoa shukrani, na mimi kutoa shukrani za dhati kwa chama hiki chetu Aliyatim, ambao kwamba chama kama hiki Aliyatim si mara ya kwanza kuleta misaada hapa katika hii madrasa Mayatima Ansaru Sunna. Kila marati Aliyatim wanakuja Malindi kutukumbuka na watoto wetu hawa, kila aina msaada, si chakula, si magodoro, si gharama zozote, mashallah kinafika. Maana kama hiyo inafika hapa hapa Ansaru Sunna. Kwa hivyo inshallah mimi natoa shukurani na kuombea Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba walotoa amana kama hii ambayo itawafaa hawa mayatima kwa kufungua kuanza mwezi wa Ramadhani na siku zilizobakia. Pia Mwenyezi Mungu atawatoa faili khairi wengine inshallah paka kumaliza Ramadhani, kwa sababu sisi Ansaru Sunna pamoja na mudiri wetu hapa Mustafa, yani tunahitaji sana misaada, tunahitaji sana misaada ya kuwalea hawa mayatima, kwa sababu hakuna mtu aliyotushika rasmi kwamba kila mwezi ama kila kwati wanachuletea machakula, ni kuomba huku kupata huku. Kwa hivyo tunaomba vile vile atakaopata kilipo kama hii ajue kwamba sisi tunahitajia msaada kila mara, hasa mwezi huu wa Ramadhani ndio thakili kabisa kuwafuturisha hawa kwa gharama mbalimbali, kwa mavazi na kila kitu mpaka Idi. Kwa hivyo inshallah tunaomba misaada mbalimbali muweze kutufikia sisi na muweze kuwasiliana na Aliyatim. Aliyatim moja kwa moja watafikisha amana kama hii inshallah. Kwa hivyo mimi sina mengi isipokuwa ni kuombea Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu mtukufu unaoingia Ramadhani, Mwenyezi Mungu awajaze khairi, na haswa ndugu yetu Sheikh Obo ambaye kwamba ndio rais wa chama hiki cha Aliyatim. Mwenyezi Mungu ampe moyo mkubwa, ampe imani kubwa, na ampe subra kubwa kwa kuweza kufanya mambo kama haya inshallah. Na wale wanaoshirikiana na yeye pia Sheikh Obo katika kutoa misaada yao, basi Mwenyezi Mungu na wao atawabarikia, atawafungulia milango ya khairi, atawafungulia biashara zenu, atawahifadhi nyinyi na familia yenu inshallah taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kabla hatujasahau, kauli mbiu ya Aliyatim ni ile ile: leo tuko, kesho hatuko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.